Are you ready? Get it on! Ikiwa leo ni April 19, msanii Alikiba ameoa. Lakini kwa upande mwingine mshindani wake wa kimuziki Diamond Platnumz ameshindwa kuvumilia juu ya jambo hilo. Diamond amefunguka kuwa amepewa taarifa za Alikiba kuoa siku ya leo. Hivyo amemtumia salamu za kumtakia maisha mema ya ndoa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Dibash Media tumeamua kuliangua hili hapa. Alilolisema Diamond Platnumz kuhusiana na ndoa ya Alikiba. Na nukuu alichokisema Diamond, amesema wadau nimeambiwa Kikiba kaoa leo. Mpeni salamu zangu za ndoa njema na maisha yenye furaha. Amani na baraka tele. Hivyo ndio mwezo kuandika Diamond Platnumz katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini kumbuka kwamba msanii Alikiba amefunga ndoa na mpenzi wake Amina Rekesh asubuhi ya leo mjini Mombasa nchini Kenya. Pia utakumbuka Diamond alishaweka wazi mipango yake ya kuoa mwaka huu. Hivyo ni mwendo tu wa ushindani, ushindani juu ya ushindani. Tuendelee tu kuangalia picha ile hapa litaishia wapi ndani ya ushindani huu hapa ambao na ushindani wa Alikiba na Diamond Platnumz unakuzwa tu na mashabiki. Ila wawili hawa hapa hakuna aliyewahi kukubali kwamba aelewani na mwenzake. Hivyo tu tunaendelea kulitazama picha ile hapa. Kitu gani kinachoendelea? Niseme kwamba endelea kusubscribe Dibash TV lakini pia kulike, share na kucomment kama ujeweza kuisubscribe right now ili uweze kupata info zote ambazo zitaweza kutrend katika maeneo tofauti tofauti, kwa sababu harusi ya Alikiba na mapokezi yake yanakuja hivi karibuni. Sasa cha kufanya tu ni kuweza kuwa karibu na Dibash Media ili uweze kupata update.